Karibu sana kwenye channel yangu na siku ya leo naenda kuzungumzia kuhusu biashara unaweza anza na shilingi 1000 ya Kenya na baadaye ikakuletea profit ya 1500 ama 1000. So unaweza kuwa kwa hapo unafikiria ni biashara gani yenye unaweza anza na 1000 na ikakuletea 1000 nyingine juu. Mimi naongelea yule mtu mwenye ako na 1000 tu kwa mfuko na hana mbele wala nyuma. Na nataka kuanzisha nayo biashara. Najua unaweza kuwa una pesa zako nyingi na unataka kuanza biashara kama hiyo. Ya, unaruhusiwa unaweza anza biashara kulingana na mfuko wako, kulingana na uwezo wako, kulingana na vile unataka. Na pia kulingana na mazingira yapi unataka kuweka biashara yako. So, mimi siku ya leo nazungumzia yule mtu mwenye ako tu na 1000 kwa mfuko. Na hiyo 1000 inaweza kumsaidia nini? Inaweza kumletea profit namna gani? So, wewe kama unatazama hii video, nataka ni kuambia hivi. Hii biashara inaenda kukuambia ni biashara yenye unaweza ukaanzisha na hiyo 1000 nikakuletea profit zaidi na zaidi na zaidi. So, kama uko na hiyo 1000 kwa mfuko, usifikirie huku na kule. Wewe nenda tu sokoni, enda ukanunue hizi second hand cloth ama mitumba ukipenda. Enda ukanunue mitumba za hiyo 1000. Uenda ukanunua mitumba 15 kama umechukua nguo za kike ama za watoto ama t-shirts, unaweza kupata nguo moja na shilingi 100 ama ukipata nguo moja na shilingi 50 inamaanisha unaweza nunua kwa hiyo 1000 unaweza nunua nguo kama 20 hivi. Lakini kama unaweza kupata kwa 100 inamaanisha kwa hiyo 1000 unaweza nunua nguo 10. So wewe unaweza enda pale mahali penye wanauza hizo nguo zile zenye zinaonekana vizuri ukachukua kwa shilingi 100 pale kwa kila nguo. So kama unanunua hizo nguo 10 na ukazipeleka mahali penye wewe unaishi, ukazihang tu mahali ama ukaenda tu pale sokoni kwenye hapo karibu mahali penye unaishi, naanze kuuza 200 kwa kila nguo. Alafu bahati nzuri kwamba hiyo siku hizo nguo ziishe, inamaanisha utalala utalala na 2000 pesa ya biashara na profit. Yani utakuwa umepata profit ya 1000 juu. Sasa wewe fikiria kama unaweza kuwa na bidii ya kuuza hizo nguo 10 kwa kila siku ukipata hii 1000. Na je ukifanya hiyo biashara mara kwa mara na uhakikisha kwamba kwa kila siku unapata hiyo pesa 1000 kwa mwezi mmoja niseme, kwa mwezi mmoja, hapo utakuwa umeingiza pesa ngapi? So utakuwa umeingiza 30,000. Yes, ulianza na 1000 yako na wewe ukanunua nguo pale sokoni, ukazipeleka mahali penye unaishi, ukaanza kuziuza 200 200 na ikakuletea 1000 kwa kila siku. So kwa mwezi itakuwa inakuletea 30,000. So hii biashara ya mitumba ni biashara nzuri sana, unaweza anza wakati wote na unaweza anza mahali popote. Haijalishi uko na nyumba ama hauna. Hii paka lazima ukue na nyumba uende ukagodisha nyumba, pana. Unaweza chukua tu gunia ukaweka tu pale njiani mahali penye watu wanapita kwa wingi na uka print kipande tu fulani hivi waweke tu 200. Watu watakuja tu kununua pale. Ama sometimes unaweza amua ukafanya hawking ile kuzunguka milango kwa milango nini. Hizi nguo za mitumba ni nguo zinaenda sana, watu wanazipenda sana maana ziko cheap. Mona, maana ziko cheap, watu wanazipenda sana. So, unaweza kuwa uko na 1000 kwa mfuko na unakafikiria ni biashara gani unaweza fanya. Biashara yenye unaweza fanya ni wewe kwenda kufungua biashara ya mitumba. Yes, unaweza anza na 1000 ama unaweza anza na 20,000, 100,000, 500,000, milioni, kulingana na wewe vile unaweza anza biashara yako. So, wewe usiangalie udogo wa hiyo 1000 ukaanza kuidharau. Hapana. Hiyo 1000 badala ya kuila tu kwenda kwa hoteli uanze kuipunguza. Kinyo unaweza fanya ni wewe kwenda sokoni na ukaanza kununua hizo nguo vile nimekuambia. Na mimi nataka nikwambie hivi, ukikaa kwa hiyo biashara kwa muda mrefu utajua ina operatiwa vipi na utajua supplier wako atakuwa ni nani na ni nani anauza nguo kwa bei nafuu. Hivyo mdogo mdogo utakuwa sasa una import hizo nguo kutoka huko mahali penye wanazitoa kwa wingi. So wewe usiluze hope.
hiyo 1000 unaweza iturn into millions. So brothangu, dadangu, don't give up. Jaribu leo na utakuja kunishukuru baadaye. Asante, tuonane wakati mwingine.